Kulia poa, sikia hii. Nakupa sababu tano za kujiamini. Moja, uliumbwa kwa sababu. Kwa hiyo kaa ukijua, ukijichukulia poa, bado hujaijua sababu. Mbili, hakuna binadamu wa aina yako. Wewe ni wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Si upeo, kibali, wala kipaji. Tatu, kuna mtu mahali anasubiri uamke, uamue, na yeye apate fursa. Kitu ambacho unakifikiria kukifanya kwa muda mrefu, na unachofanya ni kukigairi tu, kinamkwamisha mtu mwingine mahali. Yo, mawasiliana na goma mama. Huyo ameanguka. Bangue mamu. Uyo wanga uyo. Uyo mchawi. Uyo mchawi. Uyo kabisa kubu yote. Anguka kabisa. Uyo mchawi umetoka. Emu pigia ni simu. Chukwe ni simu yake kwanza pigia simu. Umetoke hapi. Mulise katoke hapi. Mulise katoka hapi. Mwambia ni yake chini. Anatoka hapi. Wote ni chini anatoka wapi? Anatoka wapi huyo? Eh, aulizwe aseme anatoka wapi?